Niaje uzai. Ah, niaje. Ah, iko fit. Niambie jo. Mzee si mkambi mkubwa. Mzee tulia. Tulia. Tunaangalia huko, tunaangalia huko wana wasiwasi ya nini? Wewe ni kwanza nimekaa hapa. Ndio mtambo. Ndio mtambo. Bado ni mtambo. Lakini jeje pia tulia, mimi ndo naongelea wewe. Tuongelelee. Mpya ni 34,000, lakini mimi nakuuzia 1,500. Mimi hii nimechukua jana, hii ni ya mzuka, hii ni ya mzuka. Hata mimi nataka silver. Kaa silver ni 1,500, si hata mimi naweza nunua. Hapana, pia niko na dao. Tunasema 2,500. Tunasema 2,500. Hakuna shida, hata mimi nitanunua. Si unipatie hata mimi ninunue. Uko na dao? Pesa iko. Waza nikuambia mimi. Mimi. Hebu ni umekaa kazi ya mbaya. Unaona hii shida simu ni hii. Lazima niangalie. Hii ni ile ile. Sasa chukua hii. Hii ndio fix. Unataka hii. Unajua lazima. Sasa unataka hii. Ona. Sasa hii ndio unaona iko fanya. Iko fanya. Haiko fit, iko fit. 2,500. Hii ni 2,500. Sasa nikichukua mbili. Ukichukua mbili sasa. Ukichukua mbili. Hapo umesema aje? Sasa ukichukua mbili, hata nichukue. Ukichukua mbili na hiyo, hakuna mimi na hata moja bwana. Tukupea bonus. Hata nichukue tu yote. Wacha nichukue yote jamaa. Wacha nichukue. Mimi napenda biashara ya haraka bwana. Hata madili. Lenga simu. Wacha nichukue hizi simu zote. Sikiza hizo mbili jegi. Hizo mbili. Hizi zikiwa mbili leta 3,000. Na kupia bonus. Leta tu. Wacha nikupatia 5,000. Unipatie hizi simu zote. Unaona? Leta tu. Sawa. Eh, 5,000. Kijana. Sawa. Sasa. Mimi askari na. Simu hapo.